Today, following a series of killings of young girls in the last 1 year, the residents say they suspect that some people in the area belong to a cult that is sacrificing young girls after defiling them and chopping their private parts. According to a Singishu deputy commander, police have launched investigations into the killings. Tumesema hatutazaa watoto tukizalia mchanga. Tunazaa watoto, watoto waishi. Na tuwaone wakinawiri, waje watusaidie kama wazazi. Hivo, sisi tunasikia uchungu na tunasikia uchungu sana. Tunaomba kusaidiwa na serikali, tushikane sisi kwa pamoja. Na tunaomba, wewe muuaji penye uko. Hawa wamama wanaweka magoti yao chini. Siku moja ya Mungu ni mengi utapatikana. Na ningeomba hata community, wazee na wamama wajaribu hata kufundisha, uwe karibu kuulizanga mtoto wako wapi. Tuziwaachilie sana. Na wanakatakata hawa wasichana wadogo. Na jinsi imesemekana ni wa miaka 8 kuelekea 13 hapa. Hawa watoto wanauawa kwa imuji. Na bado wanawinda watoto wadogo kama hawa. Tuna watu suspects ambao wanakuja kwa imuji na wanadanganya watoto wadogo hawa. Sasa hatuko na amani hata kidogo. Na sisi tunauliza hapa katika mji wa Mosbridge, ni mpaka wangapi wauawe ndio tuone county commissioner anachukua hatua kwa hii mji. Kama hii kifanyika, this has had concerted efforts, sisi wote jamii na polisi, tujaribu kufanya uchunguzi, mutuelekeze mali ambayo tunesapata the culprits. So far, kama hii case ya juicy hii, kwa saizi, tunaendelea na uchunguzi. Right now, this case, we don't have a suspect in custody. But we are trying to make efforts to see if at least we can get one or two concerning this matter.